Wakati tunasifu hapa, bado moyo wangu unasikia kutubu kwa niaba ya wachungaji. Nasikia kutubu kwa sababu hivi vitu tumevikosa kwa muda mrefu. Na ninasema uwazi kutoka ndani, tulipoteza watu wengi kwa sababu ya uzembe wetu. Nikisema hivi najua wachungaji wanabadilika sura, lakini ndio ukweli. Kwamba tulipoteza waumini wengi, wakahama, wakakimbia makanisa yetu, wachungaji tukabaki tu, hey, msihame hame, msitange tange. Sio kwamba wanatanga tanga wanapenda, kuna vitu wanavitaka lakini wanavikosa. Tulishindwa kusoma alama za nyakati. Unajua haya mambo wenzetu yameshawashinda. Hawa waliotuletea dini na kanisa kule kwao, sasa mambo yamewashinda kwa sababu walichelewa kusoma alama za nyakati. Sasa hivi makanisa yanauzwa, makanisa yamebaki matupu kwa sababu walishindwa kusoma alama za nyakati. Na Waswahili wa zamani walikuwa nasema, ukiona mwenzako ananyolewa tia maji. Lakini Waswahili wa sasa tunasema, ukiona mwenzako ananyolewa chagua staili. Kwa sababu sasa hivi hatutii maji tena, tunanyoa kwa mashine. Kwa hiyo ukiona mwenzako ananyolewa, wewe chagua nini? Staili. Baada ya kuona wenzetu wamenyolewa huko Ulaya, makanisa yamekuwa matupu, sisi tumeamua kuchangamka, tumechagua staili ili twende na wakati. Kwa sababu tulishindwa kusoma alama za nyakati, tukashindwa kutambua ya kwamba kizazi tulichonacho sasa sio kile cha sanduku la posta. Hiki kizazi sasa ni cha www.com. Sasa ukiendelea na sanduku zako za posta, hilo kanisa utabaki wewe na shangazi yako na wajomba na watoto wako. Watu siku hizi wameshahama, wako viwango vingine, wanatamani kuyaona mambo ya rohoni, wanatamani kuona wakutane na Mungu wao. Zile ibada za kusali huku mnalala na usingizi zimepitwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ninayasema wazi. Siku zote nasemaga mimi ni mzee wa kujilipua, na ninajua kabisa haya ninayoyasema sio kwamba yananiacha salama. Ninasemwa sana na kutukanwa sana, lakini silegezi msimamo, ni ule ule. Lazima kanisa liamke. Mtu mmoja aliniambia, injili yako itakupotezea marafiki. Nikasema hujajua tu. Wale marafiki wa sanduku la posta waende, kwa sababu kwanza kizazi chao kilishapita. Wale wa www.com lazima waikubali injili hii, kwa sababu ndio wakati wake. Baba Fupe atakuwa nakumbuka miaka ya nyuma walivyokuwa nangangana namna ya kuchunga watu watihame. Walifikiri kuchunga watu ni kuwatishia nyao. Hawa watu hatukuzaliwa nao. Kuna vitu ambavyo kiviachilia watakuja wenyewe. Mimi nasema siku zote usimchape mtoto anapodoelea pilau kwa jirani. Wewe muulize jirani, unapika nini? Atakwambia pilau. Sasa jiulize, mchele unatoka Ulaya? Si kiera hapa. Si unatoka Mbeya hapa. Kwani usitafuta na wewe mchele? Tafuta viazi, vitunguu saumu, pika pilau na wewe. Watu hawawezi kukimbia tena. Hata wakienda kwa jirani, wanasema jirani umepika kama nyumbani. Narudia tena kwa kusema, waliokimbia kanisa kwa kukosa lishe, waambieni nyumbani kumenoga. Waambieni nyumbani kumekaa sawa. Waambieni warudi sasa. Ile diet waliokuwa naitamani usiku na mchana, waambie nyumbani kumenoga.
Muulize jirani, kwa mwendo huu utahama kwe? Nisinge kuwa live ningesema neno moja, lakini kwa kuwa niko live radio sitalisema, kwa sababu nilitaka kusema. Sisemi kwa sababu najua niko live. Niko live radio, kwa hiyo sio maneno mazuri, kwa sababu nilitaka kusema hivi. Sasa sitasema, hata kama mnanilazimisha sisemi. Hapana, maana maneno sio mazuri. Maana nilitaka kusema kama utahama kanisa, uwe umalaya wako wa dini. Sasa haya sio maneno ya kusema. Sasa maneno kama haya ndio ya kusema mbele ya watu. Sisemi. Mwambie jirani yako hasemi. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile vitu tulivyokuwa tunavikosa sasa viko nyumbani. Injili tuliyokuwa tunaitaka iko nyumbani. Maombi tuliyokuwa tunayataka yako nyumbani. Sifa na kuabudu tulivyokuwa tunavitaka viko nyumbani. Sasa hivi mambo ni Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaambia na wachungaji wenzangu wanaonisikiliza huko nyumbani, hata kama hivi vitu ndani yako havipo, viachilie viendelee. Viachilie viendelee vifanyike. Watu waendelee kupona. Na unajua anayeitwa injili ni nani? Injili ni Yesu Kristo. Ndio maana mahubiri yakiwa na habari njema za wokovu yanaitwa injili. Kama mahubiri hayajabeba habari za wokovu, hiyo sio injili, ni hotuba ya dini. Iko tofauti ya injili na hotuba za dini. Hotuba za dini ndio zile anasema Yesu wakati anapanda boti alikuwa na wanafunzi 12. Mwanafunzi wa kwanza kupanda alikuwa Yakobo. Walikwenda futi kama 200 kutoka ardhi. Walipofika pale mbele, hotuba za dini. Lakini injili ni pale kwenye application inayomfanya mtu akutane na Kristo, abadilishe maisha yake, afanyike kiumbe kipya. Kile chombo kilipokwenda, Yesu alipokutana na mgarasi akambadilisha. Alafu kuna mwandishi ameandika vizuri sana, anasema baadaye, baada ya mapepo kutoka, yule mtu akili zake zikamrudia. Wale wana kijiji walipokuja wakakuta ana akili zake. Maana yake kabla ya hapo akili alizokuwa anatumia hazikuwa za kwake. Kitu ambacho kinanifanya hapa nishangae, baba mchungaji, ni pale huyu mtu amefunguliwa, amekuwa mzima, akili zake zimerudi, na wale watu wamekuja pale wanasema hatujawahi kuona kichaa amepona. Ubarikiwe Mungu, umefanya mambo ya ajabu, hatujawahi kuona. Alafu mwishoni wanasema, Yesu, pamoja na kufanya haya tunakusihi uondoke mipakani mwetu, ila tukio uliolifanya hatujawahi kuona, tukio la ajabu. Lakini pamoja na haya ondoka mipakani mwetu. Unafikiri walihofia nini? Nguruwe zingine? Maana vichaa walikuwa wengi, wakajua kama mmoja ameondoka na nguruwe 2000, akipona wa pili, akipona watatu, wakasema bora tubaki na nguruwe zetu na vichaa wetu, nenda zako. Ndio uone wanadamu walivyo waajabu. Uone wanadamu walivyo waajabu. Yani kwao bora nguruwe ziwe salama, lakini mwanadamu
ateseke. Mwanadamu alivyo wa ajabu. Wewe hujawahi kuona baba mchungaji, yani watu wako tayari utaratibu wa kanisa ulindwe ila mtu aendelee kuishi na mapepo. Ukimwombea mapepo, unaharibu utaratibu, unaharibu utaratibu. Yani utaratibu ubaki salama na huyu mwenye pepo liendelee kwenda naye. Tuendelee kulishirikisha meza ya Bwana, tuendelee kulitakia baraka, tuendelee kulifanya. No! Hatuwezi kufanya hivyo. Lazima tukomae. Lazima, maana thamani ya mtu ni ya maana kuliko vitu vingine vyovyote. Tutaihubiri injili hata kama itakutana na misukosuko, hata kama tutapingwa, hata kama watakusema baba wewe koma katika jina la Yesu, koma katika jina la Yesu. Baba, wito Mungu aliyoweka ndani yako ni wito mkuu. Tunataka waliofungwa na nguvu za giza wafunguliwe katika jina la Yesu. Utaratibu